ningependa kufundisha juu ya the kingdom principle of sowing and reaping. Praise the name of the living God. Sowing and reaping. Kanuni hii ya ufalme ya kupanda na kuvuna ni ya muhimu sana kwa kila moja wetu. Ningependa kusema hivi. One revelation in this kingdom, it can bring a total change in your life. Praise the name of the living God. Understanding of one kingdom principle, and you embrace it, it can bring a shift in your life. Na ni vizuri kujiuliza, katika maisha yangu, which are the principles that drive my life? Yani, kanuni ambazo nimepata ufunuo na ninaziamini na hakuna mtu anaweza kunitoa pale. Nimeona matokeo. Nimefundishwa na Mungu hizi kanuni. Kama vile Yesu alimwambia Petero, hii sio mwili na damu imekufunulia. Na nilikuwa nasikiza mtumishi moja wa Mungu anaitwa Gele Kesi. Some videos one of my friends, Brother Gedenji, shared with me. Na mtumishi wa Mungu ziko tu kwa YouTube, kama hiyo ni ya miaka 7 iliyopita. Na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Gele Kesi, Mungu alimfundisha the seed faith, hiyo imani ya kupanda mbegu. Unajua, hata kama kuna not counterfeit, hawezi kusema, mimi siku hizi staki noti ya 1000. Kunazo ambazo ni counterfeit. Ni vizuri ujifundishe kujua ile counterfeit na ile real. Hata kama injili ya sowing and reaping inaweza kuharibiwa, let me tell you, it remains to be the word of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hawezi kusema ati unajua siku hizi wachungaji wamekuwa wabaya, wanadharauliwa. Hiyo sio kumaanisha Mungu amewacha kuita wachungaji. Na sio kumaanisha hakuna wachungaji genuine. Kuna wachungaji genuine, wanapenda Mungu na wanatii mwito wao. Praise the name of the living God. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Gary Casey, they have a great testimony of how God has transformed their family and their people who have watch their messages, and God has changed them. And that is why I'm saying one revelation can change your life. Huyu mtumishi wa Mungu Gere KC, miaka ya 80s, walikuwa wanaenda sana kuhunt. They were going for hunting. And when they were going for hunting, sometimes ingekuwa ni wakati pengine kama January, ni wakati wa baridi, you are out there, you are freezing, and you are waiting for a deer. Na balidi diyo hiyo imejaa. Na kwa sababu, that time, as a teenager, he was going to the church. Wakati moja, Mungu akamwambia, why don't you trust me for your dear and give a seed for your dear? Na akasikia huyu ni Mungu ananizungumzia. Na kwa hivyo, akatoa a seed faith ya pesa kidogo tu kama kijana. Na yeye akaiandika seed faith for my dear. Akaenda kuinda. Wakati alienda kuinda this time, within less than 30 minutes, akawa ameshika dia yake. Unajua wanaenda na mishale, ama wakati mwingine pia, kuna zile bastola ambazo zinazotumika. But within a very short time, wakati alikuwa narudi nyumbani, akakumbuka I gave a seed faith. Na kwa hivyo akasema, hii sio hekima yangu. Leo ni Mungu ameingilia kati. So akaenda nyumbani. He started doing that. Akafika mahali mpaka angetoa a seed faith na anamwambia Mungu exactly mpaka uzito. Anasema kama anataka ya kiume na ama ya kike. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati mmoja kwa sababu ye hakuwa naenda mbali hata mahali nyumba yao iko,
kuna msitu, wale wameenda kama kule Marekani, kuna nyumba ambazo kuna misitu. Wakati moja akiwa amekaa chini ya mti, akaona adia imepass. Wakati alipoiangalia iko kama mita 150, akaona ni exactly ile ambayo alikuwa ameandika na Seed Faith. Akasikia presence ingine, akaambiwa si uiite, uiambie ikuje hapa. Akasema, ai kweli? Can this be real? Kwani idea inataka kucommit suicide? Lakini akasikia presence ingine, na akasema, you dear, I command you to come here under my tree. Ikaenda hivyo, ikazunguka, ikakuja kama mita 12. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yani wakati alikuwa naenda nyumbani, alikuwa nasema, is this real or is this magic? Praise the name of the living God. And that is how he grew and he understood seed faith, na akaanza kutransform every area of his life, because now he could be able to name a seed for whatever he wanted in his life, na angeona Mungu akifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Na hiyo ikabadilisha maisha yake, na amebadilisha maisha ya watu wengi. So ndio nasema ya kwamba one revelation, one principle in this kingdom inaweza kubadilisha maisha yako na ukasaidia watu wengi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Now that is why we've been sharing about the kingdom principles. That is why I was teaching the other day about the kingdom principle of prayer. Mimi nashukuru Mungu sana ya kwamba nilielewa principle ya maombi. Praise the name of the living God. Ya kwamba nilielewa principle ya stewardship. Na ninashukuru Mungu for all the zile kanuni chache ambazo Mungu amenipatia. I remember I've given my testimony when I went to Dubai to buy a new car, and when I was right in the shop ready to buy a four-wheel surfer, God spoke to me and he told me, don't buy that car. And when I came back, God told me, give all that money into the work of the ministry. And I stayed for 4 years without a car. And then a brother got saved in the church, and God filled in the Holy Spirit. Na akaanza kuonyeshwa mambo. Wakati moja akakuja akaniambia, apostle, nilionyeshwa gari yako. And it was one of the latest vehicles. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na mimi nikasema, sasa nitafanya nini na sina pesa ya hii gari? Na hata ministry naona haina pesa ya hii gari. Nikachukua 20,000. Nikasikia convicted ya kwamba I am going to give this money as a seed faith kwa sababu ya gari yangu. And let me tell you, haikuchukua muda mrefu, and God made a way for me. Praise the name of the living God. That time buying a Toyota Land Cruiser Prado, praise the name of the living God, hiyo kagari kalikuwa kazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Na kutoka wakati huo, jina la Bwana lipewe sifa. Dile da hoa hoa, sijashuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Nataka kusema nini? Kuna mambo hata Mungu anaweza kuwa ameachilia kwa ajili yako. Lakini there is a way you can be able to connect with that which God has released for your life. And let me tell you, the principle of sowing and reaping is real. Farmers have lived by that principle all their lives. And Jesus spake nothing unless in parables. Yesu alifundisha kwa mifano. Na kwa hivyo wacha ni kuonyeshe hatua ine ambazo zinaweza kukusaidia ili kuweza kuona mavuno yako. My concern is not so much even about sowing. But although I know the church needs healing in the area of sowing, kwa sababu imepigwa sana na shetani ameleta counterfeit sowing, mpaka wengine wakadharau.
panda begu, panda begu, panda 310, panda 500, panda ngapi, panda 200. Paka watu wengine wakadharau hii kupanda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But do you know that counterfeit can be one way of the enemy to destroy that which is real? Praise the name of the living God. Shetani anajua, this is an area, this is a kingdom principle, ambayo inaweza kubenefita watoto wa Mungu. Wakati wanaweka imani yao dani ya Mungu, na wanafanikiwa, shetani anakuja anaitanish. Yani mpaka ukiwa kwa madhabahu, ukiwa mhubiri, ukitaka kuambia watu wapande, yani unasema sasa, na mimi sintakuwa kama fulani. Jina Bwana ipewe sifa. Na hutaki kuitanishwa na watu wengine. Unasema wacha niwachane na hiyo maneno. Jina Bwana ipewe sifa. I declare healing in the mighty name of Jesus. Because the scriptures cannot be broken. The word of God has been tested 7 times. And it is flawless. Neno la Mungu limejaribiwa na halina kasoro. Wanadamu wanaweza kuwa na kasoro. Mimi naweza kuwa na kasoro zangu. Lakini neno la Mungu limejaribiwa na halina kasoro. Praise the name of the living God. Hallelujah. Can somebody declare, oh Lord, heal me in the principle of sowing and reaping in Jesus' name. And sowing and reaping is not just about your money. Sowing and reaping can be different things. You can be able to sow your time. Sowing and reaping does not only apply to believers. It applies to everyone. The Bible says in the book of Galatians, chapter 6 and verse 7. Galatians chapter 6 and verse 7. The Bible says, do not be deceived. God cannot be mocked. A man leaps water he sows. Yani ya kwamba Mungu hadhiakiwi. New Living Translation inasema namna gani? Verse 7. Do not be misled. You cannot mock the justice of God. You will always harvest what you plant. And you see, this is not disputable when you go to agriculture. There is no way mkulima anaweza enda na maharagwe kwa shamba atarajie mahindi. Seeds do not lie. Chochote ambacho unapanda, hicho dicho utakachovuna. Ukivuna ukipanda uovu. And let me tell you, the principle of sowing and reaping does not happen kwa sababu Mungu amefanya kitu extraordinary. Apana. Inafanyika because it is a principle. It is a natural law. It is also a spiritual law. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini lazima ujue vile inavyo operate. As it operates in the natural, it also operates in the spirit. Praise the name of the living God. Hallelujah. Let's begin our journey by reading also in the book of Matthew chapter 13. From verse 1. Wacha ni kupletike hizi hatua ine ambazo zinaweza kukusaidia katika kupanda na kuvuna. That same day Jesus went out of the house and sat by the lake. Such large crowds gathered around him that he got into a boat and sat in it while all the people stood on the shore. Then he told them many things in parable, saying, a farmer went out to sow his seed. Lazima tuelewe ya kwamba, when Jesus is talking about a farmer, his interest is not mainly agriculture. He is teaching spiritual principles. Praise the name of the living God. So then he told them many things in parable, saying a farmer went out to sow his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path. And the birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow.
But when the sun came up, the plants were scorched and they withered because they had no root. Other seed fell among thorns, which grew up and choked the plants. Still other fell on good soil, where it produced a crop 160 or 30 times what was sown. He who has ears, let him hear. The disciples came to him and asked, why do you speak to people in parables? Verse 11, the last one, he replied, the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Praise the name of the living God. So, huu ni Yesu anafundisha. Na kwa hivyo, hatua ya kwanza, or point number one in the principle of sowing and reaping, number one, there must be a sower. There must be a sower. Lazima kuwe kuna mtu ambaye akona what we call seed faith. Ukiangalia in farming, one of the reasons, and that is the main reason, wakulima huwa wanachukua mbegu zao, wanaenda kupanda, ni kwamba sababu wakona kitu kinaitwa seed faith. Ya kwamba mbegu moja iko na uwezo wa kuzaa mbegu hata 100% na zaidi. Hiyo inaitwa even in the natural. Wakati mkulima anachukua mbegu yake, kile kinafanya aende apande hiyo mbegu, ako na seed faith. Farmers have seed faith. Wanakuanga na imani ya mbegu. Na kila wakati wakulima huwa wako katika shughuli ya kutafuta mbegu za kupanda. Kwa sababu wakipanda wako na imani ya kwamba katika mbegu watapata mavuno. Na Yesu akawa anafundisha ya kwamba hata katika ufalme wa Mungu kunahitajika watu ambao wako na seed faith. Kama huo mhubiri ambaye nimeongea juu yake anaitwa Gary Casey. Mungu alimfundisha ya kwamba badala ya kwenda kung'ang'ana when you are hunting, why don't you believe me and just sow a seed? Na hiyo seed faith ikupatie kile ambacho unataka kufanya kwa bidii yako, kwa nguvu zako, kwa hekima yako, nikusaidie kufanya. Na wakati Mungu alimtrain na hunting, akaanza kuapply seed faith katika maeneo mengine ya maisha yake, na akaona Mungu akiingilia kati na akimshindania. So is there a sower? Praise the name of the living God. Hallelujah. Are there people who can say, I am going to show somebody kindness. I'm going to be kind to someone because I need God's favor in my life. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yani uamue, nitaguza maisha ya mtu mpaka hata kama ni kulia machozi kwa sababu ya vile nimemfanyia vizuri. Because the Bible says that he who refreshes others will be refreshed. And this refreshing others will be refreshed. It's a seed faith. It is a principle of sowing and reaping. That once you sow to refresh somebody, there is a way God will come and cause others. Huh? And the power of favor will come upon you. And you cause others to be able to favor you. Praise the name of the living God. So wakati unaenda kuwa na mtu ambaye ni masikini, sio kwamba atakuja baadaye kukureward, unamtembelea, unamfanyia shopping, unaweza kufanya hivyo ukisema, Mungu ninajua ninapofanya hivi. Onanino okoji uwera that guy. Praise the name of the living God. Because the Bible says, blessed are those who show mercy, because they will be shown mercy. Praise the name of the living God. Unasema, Mungu nataka huruma zako. Na mimi, nitaonyesha mtu ambaye hastahili ni muhurumie. I love being kind to people who may never be able to give back to you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu gani?
There must be a sower. There must be a person who believes in the power of sowing. Praise the name of the living God. Hallelujah. I believe in doing the right thing. Because even your actions, even your character, even your habits is a seed. Yeah? Na kuna kitu naweza kufanya Mungu wa multiply akurudishie. So sitaki kufanya kitu ambacho kikiwa multiplied kitaniumiza. I want even to walk and to live with the right attitude. Because even an attitude is a seed. When every time you are releasing a wrong attitude, hii maisha, hii dunia, hata afadhali Yesu arudi haraka, taka nikuambia utapata shida hii dunia. Ukiwa na hiyo attitude, ati maisha ni mabaya sana, hii dunia ni baya sana, hata sijui kwa nini Yesu amechelewa, that kind of attitude is a seed. Taona vile maisha itakupeleka. Itakupeleka mbio. Because you have a wrong attitude about life. And the Bible says, Jesus came that we may have life and have it more abundantly. The will of God is for you to enjoy life. Lakini ukiwa na attitude, you have developed a key attitude. Hii dunia ni mbaya. Huku ni kwa goma, huku ni kwa shetani. Na wewe utaona vile shetani atakupeleka. Ukiwa na hiyo attitude, utaona vile shetani atakavyokupeleka. Because you are sowing a wrong attitude about life. Sow a wrong attitude about family. Oh, family, kavaitagea hikire. Fadhali sigeolewa. Praise the name of the living God. If you have a wrong attitude about marriage, that attitude will come back to you. Either 30-fold, or 60-fold, or 100-fold. If you have a wrong attitude about ministry, ministry ni gumu. Kuitwa ni kifo. Ukiwa na wrong attitude about ministry, praise the name of the living God. Itakuwa ngumu. But when you have a right attitude about ministry, I always count it a privilege to serve the King of Kings and the Lord of Lords. Praise the name of the living God. If somebody can be proud because they work in State House, praise the name of the living God, serving the President, how much more when I have been called in the Lord Vineyards, serving the King of Kings and the Lord of Lords, and His presence is always together with me, because the Bible says, where my servant is, there will I also be. Mungu anakuanga na watumishi wake. Hivyo ndivyo tukorogo na gai. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because you work with God. Mimi nafanyanga katika kampuni ya Mungu. Yeye ndiye anakuanga CEO. Na CEO sasa si lazima mkuange naye mara mingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Lakini ukiwa na wrong attitude, hiyo ma attitude ni seed. Utaona vile huduma itakuwa ngumu. Ha? Paka mapepo inakugwara usiku. Ukiamuka unaona mahali makucha ilipita. Naona ima attack. Sasa naatakiwa na wachawi. Naatakiwa na madevil worshiper. Sasa napigana na mapepo kila wakati. Hii gomo shionaga ku. Hii mapepo mnazionanga wapi? Praise the name of the living God. Haki aposto angalia. Zili niwara kabisa. Mpaka niliamuka nikaguza hivi. Nikaangalia na kio. Nikaona makucha mahali imepita. Tatole wanyama. Because we're on a very wrong attitude. Praise the name of the living God. Hallelujah. Life is about sowing and reaping. And what you sow, it will come back to you. 30-fold, 60-fold, 100-fold. Praise the name of the living God. Hallelujah. So sowing is not just about money. It's about attitude. It's about character. It's about being kind to other people. You can sow kindness and you reap mercy. Praise the name of the living God. So that you are kind to people. And then you are going to receive the power of favor in your life.
Yani unakuwa favored mpaka watu wanashangaa hii kibali unatoa wapi. Kumbe kuna tumbegu huwa unapanda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nawe unavuna sawa sawa na kile ambacho unapanda. Unahurumia wengine na wewe Mungu anakuhurumia. Anakuonyesha huruma zake. Na kile ninachotaka katika hii maisha ni Mungu aniangalie na macho ya huruma. Akinihurumia maisha yangu yamebadilika. Praise the name of the living God. Gaido na giado dhaitale na iria. Mungu haonyeshangi watu huruma ambazo hazina maziwa. Unajua unaweza kuhurumia mtu na uwezi kumsaidia. Lakini Mungu ame... kama watu wa dunia hii wanaweza kukuhurumia, maisha yako ibadilike. Na je Mungu? Praise the name of the living God. Hallelujah. Sow kindness and you reap the mercies of God in your life. So number one, the principle of sowing and reaping is number one, there must be a sower. And a sower is very intentional. Praise the name of the living God. Mkulima huwa anajua ninataka nini na nitapanda nini. Praise the name of the living God. So number one, after getting a sower, there must be a seed. Lazima kuwe na mbegu ya kupanda. Nimeguzia juu ya mbegu, but mbegu inategemea the quality and the quantity of the seed. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 9, verse 6, 2 Corinthians chapter 9 and verse 6, Biblia inasema kwamba, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also do what? Will also reap generously. That means the quality and the quantity of the seed is important. Praise the name of the living God. Mama yangu ni mkulima. Na kuna mbegu unaweza kumpatia kwambie, hizi hakuna haja ya kupanda. Ni kujichokesha hapa bure. Kwa sababu wanaangalia quality. Hata wale wanafuga ng'ombe. Kuna ng'ombe zingine nasikia wanaziita motikai. Yani ng'ombe zingine, baada ya kukula majani yako yote, na unaiongezea chumvi, inatoa maziwa nusu kikombe. Na niguelete. Na vile imekula. Lakini ukienda kutoa kama maziwa kana chi. Chi. Ni quality ya ng'ombe ile umeweka. Jina Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Lakini kuna ng'ombe zingine zinawekwa. Zinawekewa muziki. Zinawekewa mattress. Unaipembeleza. Naye wakati wa kutoa maziwa, ikipitisha masaa yake, inaanza kumwaga maziwa. Wacha unafinya. Ti. Ti. Hii ikipitisha masaa, maziwa ndiyo hiyo. Ni kama mto. The quality of your seed and the quantity of your seed is important. The Bible says, whatever you find to do, do it with all your heart. You know, you can be doing something as a seed, but the way you do it, even if it is serving God, the way you do it, unaifanya ukiwa very lukewarm. Praise the name of the living God. So hiyo mbegu, hata kama ni kujitolea, unajitolea, itakuwa ni mbegu dhaifu. That seed of your service. Si watu wawili walienda kutoa dhabihu, Kai na Abel. Moja, Mungu akaangalia na kibali. Ingine Mungu akasema hii. Sio kama hizi huwa ninachukua. Malakai chapter 1. And verse 6 inasema namna gani Mungu aliongea na wana wa Israeli na akawaambia ni madharau gani hii mnanifanyia. Ebu jaribu kutolea hizi vitu mnanitolea hapa, mtolee liwali wenu. The Bible says, let's begin from verse 6. A son honors his father and a servant his master. If I am a father, where is the honor due me? If I am a master, where is the respect due me? Says the Lord Almighty.
It is you priests who show contempt for my name, but you ask how have we shown contempt for your name? You place defiled food on my altar, but you ask, how have we defiled you? By saying that the Lord's table is contemptible. When you bring blind animals for sacrifice, is that not wrong? When you sacrifice crippled or deceased animals, is that not wrong? Try offering them to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept you? Says the Lord Almighty. Now implore God to be gracious to us. With such offerings from your hands, will he accept you? Says the Lord Almighty. Hapa ni Mungu alikuwa ana complain kwa makuhani. Na alikuwa anawaambia makuhani, si mwana anamheshimu babaye na mfanyikazi anamuonyesha heshima yule bwana wake. Na nyinyi, mbona mmefanya madhabahu yangu iwe mahali pa kudharauliwa? Kwa sababu ya zile dhabihu mnakubali zitolewe. Kila mtu akiona ng'ombe imekuwa kipofu, anasema peleka kwa hekalu. Kila mtu akiona ng'ombe imegongwa, mguu mmoja haitembei vizuri, twalira gai. Pelekea Mungu hiyo. Paka Mungu akasema, ebu jaribu kupelekea your governor, liwali wenu. Muone kama atawakubali. Tuambie governor, nimekuletea gift ya buzi na nishongo. Taioni. Ha? Sini kama kuwabia mtu unakaa kama hii. Ha? Sana ya Mungu akasema, and then you prompt me to be gracious to you. Ati muniambie niwahurumie. Mkiwa umenifanyia hivi. So the quality of the seed and the quantity of the seed is important. We are always supposed to give a seed according to the level of blessing and also according to the need. Hakuna mkulima huwa anapanda 1 acre na anaanza kusema hii eka moja nikivuna nitanunua roli. Praise the name of the living God. Lazima uangalie kile ambacho unapanda na kile ambacho unachomwaminia Mungu. So there must be a sower, number one. A sower ni mtu ambaye ako na imani katika mbegu. Number two, lazima kuwe kuna mtu ambaye ako na mbegu. Mbegu inaweza kuwa ni matendo yako ya ukarimu, matendo ya huruma, kusimama na kazi ya Bwana na mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya. In fact, a sower ni mtu ambaye ni very revelational. There are things I do with a revelation. Ya kwamba, as I do this, I am doing it as a seed. Because I know that God will raise a harvest. Praise the name of the living God. Hallelujah. So after the seed, number three is the soil. There must be a fertile ground to sow your seed. Mahali tumesoma Matthew chapter 13. Ukisoma verse 4. Matthew 13 verse 4 inasema ya kwamba, as he was scattering the seed, some fell along the path. Zikaangua kwa njia. And the birds of the birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched and they withered because they had no root. So, ukinapoenda kupanda, usipande kwa njia. Kupanda kwa njia inamaanisha ya kwamba unapanda bila ufahamu. Bwana asifiwe sana. Chunguza mahali ambapo unapanda. Usipande juu ya mawe. Jina Bwana ipewe sifa. The quality of the soil determines the harvest. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The quality of the soil determines what? Even when Abraham was giving Isaac, God told him, you give Isaac to the mountain that I'll show you. You don't give your Isaac in any mountain. Todonoko kana kaleo kirinako. Uko na mtoto moja. Hiyo ndiyo dhabihu yako ya dhamana.
Hawezi risk. If today you decide to give a car, you decide to give a piece of land, you decide to take money from your account and cross your account, you cannot just give that seed anywhere. You pray to God and you ask God, help me, Lord. Show me the fertile ground. Farmers don't take risk, especially with a precious seed. Kuna mbegu za kuachilia kwa mawe. Lakini kuna mbegu ambazo zinatengenezewa, zinaangaliliwa. Unakuta hata mkulima amechukua mchanga, ameenda kufanyia mchanga chemical analysis. Anaipeleka kwa maabara. Anasema nipimiwe hii. Kama itapokea mbegu yangu na italeta mazao. Na wewe kuna michanga unafaa uipeleke katika maabara ya kiroho. The Bible says, test every spirit because not every spirit comes from God.